Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali rafiki yangu, natumai hujambo na nakukaribisha katika mfululizo huu wa mada zetu za Ramadhani. Tunakualika, tunakupenda sana, njoo uokote pointi na sisi katika harakati hizi za Ramadhani, katika karamu hii ambayo tumealikwa na Mwenyezi Mungu kuja kufurahia siku hizi 30 zenye malipo zaidi katika siku 365 ulizozawadiwa na Mwenyezi Mungu katika mwaka huu wa 2026. Mimi rafiki yako, dada yako, mshauri wako Leila Abubakar, nitakuwa pamoja na wewe kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho kuhakikisha tunaokota pointi na tunazijaza katika kapu letu la rehma, la furaha katika maisha yetu haya ya dunia. Naam, katika sura ya 18 aya ya 18 katika sura Al-Kahf, Kurani tukufu, Mwenyezi Mungu anaelezea kuhusu taarifa na mazungumzo ya vijana wale wa pangoni walioishi pangoni kwa muda wa miaka ambayo Mwenyezi Mungu aliweka siri kwake. Nataka kukuuliza rafiki yangu, unaonaje uhusiano kati ya Kurani tukufu na sayansi? Na Mwenyezi Mungu mtukufu anaonyesha ukuu na utukufu wake na muunganiko wa sayansi na maisha yetu ya kibinadamu katika miaka 1000 iliyopita. Vijana wale waliolala pale pangoni pamoja na mbwa wao waliamka wakiwa buheri wa afya, bila kuwa wamebonyea upande mmoja wa sura au kichwa, bila kuwa labda wamepata kuparalyze au labda wamegandikana na damu katika mkono wao, ama wameamka wakiwa na ganzi. Hawakujua kama wamelala muda mrefu mpaka baada ya wao kutoka kwenda sokoni kujaribu kutumia sarafu, wakaambiwa sarafu hii imetumika muda mrefu uliopita. Kawaida wanadamu wote sisi tunalala kwa kadri ya masaa 8 kwa siku moja, lakini rafiki zangu, munafahamu utakapolala sivyo utakavyoamka. Mtume wa Mwenyezi Mungu ametuhusia kulala kwa upande wetu wa kulia, lakini kuna wengine wanaamka asubuhi wako kifudifudi, wengine wameamka asubuhi wameangalia juu, wengine wanaamka asubuhi wakiwa wamelala mkono wa kushoto. Ni nani anayetugeuza huu usiku rafiki zangu? Mna habari huu usiku ambao tunalala kisha tunageuzwa na Mwenyezi Mungu? Na nani amekadiria kwamba ugeuke baada ya dakika kadhaa? Ndani ya masaa 8 unafahamu unageuka mara ngapi? Siri hii iko na Mola wako mtukufu. Kisayansi wanaamini ukilala sehemu moja kwa muda mrefu unawezekana ukaparalyze, unawezekana ukabonyea upande mmoja au ukapata blood clot, yani kugandamizana kwa damu, lakini kesi kubwa zaidi ukapata wanaita ganzi. Nani anatuzuia sisi tusipate ganzi? Toka tumezaliwa tuna siku 3 mpaka leo tuna miaka 33, tumejaza meno 32 katika vinywa vyetu. Nani anatugeuza? Umeshakaa chini hata siku moja ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukugeuza salama, kwa kukuepusha na blood clot? Nani anakusaidia wewe uamke asubuhi miguu yako ikiwa imenyooka na mikono yako ikiwa imenyooka? Kwa nini hujaamka asubuhi ukaambiwa bwana, wewe kwa kutokana na usingizi umepata kiharusi, kwa hiyo basi huwezi kuendelea kufanya maisha yako, endelea kubaki kitandani? Nani anayemgeuza mtoto mchanga usiku mpaka ashindwe kujibana akajinyima pumzi? Nani anayekugeuza wewe uamke asubuhi hujajinyima pumzi? Ukiwa umelala wajitambua rafiki yangu? Na je, anayekusimamia huu usiku ni nani? Tuko wanadamu karibia bilioni 4 katika hii dunia. Nani anayetugeuza sote kwa wakati mahsusi, kwa sehemu mahsusi? Kuna wengine wanalala asubuhi kwetu, wengine sisi tunalala mchana kwao, wengine wanalala mchana kwetu, wengine wanalala usiku kwetu. Nani anayetugeuza kila mahali, kila saa, kwa wakati mahsusi, kwa siku mahsusi, kwa muda mwaka mzima, siku 365, kila siku kwa kila mtu, watu bilioni 4? Nini basi unataka kuiona kama ishara uwepo wa Mola wako katika maisha haya? Kwa nini humwogopi Mwenyezi Mungu? Kwa nini huogopi ukuu na utukufu wake? Kwa nini mambo haya wewe hayakutii wasiwasi ukasema mimi nasalimu amri na muamini Mola wangu na Mola wa Musa, Ibrahim pamoja na nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini huoni wewe ni faida kwako kuzaliwa katika zama hizi? Huoni wewe
kumwabudu Mwenyezi Mungu kwamba kwako ni favor. Angalau kitu kidogo unarejesha baada ya kufanyiwa makubwa katika maisha yako. Mwenyezi Mungu hahitaji ibada yako ya dakika 5, ila wewe ndo unamhitaji Mwenyezi Mungu kwa dakika 5. Angalau utoe shukurani kwa dogo unalofanyiwa, kwa kugeuzwa tu usiku kwa umelala. Bado hujapata riziki, bado hujapata watoto, bado hujapata kipato, bado hujapata pumzi. Kugeuzwa kitandani bila kuamka asubuhi, umechoka, ubongo wako umebonyea, ama sijui mkono umechomoka, uko vizuri, circulation ya damu iko vizuri, hakuna blood clot, hakuna matatizo yoyote. Hii ndiyo siri ya ukuu na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kujifunza kutokana na vijana hawa mapangoni kutakuletea wewe kujitambua na kutambua nafasi yako mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya viumbe wenzako, kwamba usijikuze mbele ya wenzako kwa kupata na usijishushe mbele ya wenzako kwa kukosa. Uamini wamepewa na Mwenyezi Mungu, na wewe Mwenyezi Mungu amekupa mtihani. Ukifaulu na wewe utapewa zawadi yako, na wao wakifeli watashushwa katika zawadi za Mwenyezi Mungu, ama wakifaulu Mwenyezi Mungu atawapandisha katika zawadi zake. Katika mfumo huu wa Ramadhani, katika karamu hii, rafiki yangu, chukua point za kwenda nazo ndani ya katika mbele ya Mwenyezi Mungu, ili uweze kukiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Mola wangu, mimi nimekuamini sana na nimefanya haya machache kwa ajili ya shukurani yangu kwako, kwa ajili ya kuonyesha utiifu wangu mbele zako. Basi nipokee Mola wangu, na unifanyie wepesi katika dunia hii, na uniandae Mola wangu tayari kwa ajili ya akhera yangu, mimi pamoja na wazazi wangu na vizazi vyangu. Kila saa ukikaa uombe radhi kwa Mwenyezi Mungu kwa kupita mipaka, kwa kukosa shukurani. Angalau hii ya kugeuka usiku, unaangalia mambo makubwa tu, sina pesa mie, sina watoto mie, sina kazi mie, hujui umeamkaje toka umezaliwa mpaka ukafika hapo ulipofika. Lini uliamka asubuhi ukamwomba Mungu akupe chakula? Wakipata. Lini umeamka asubuhi ukamwambia Mungu nijalie pumzi? Hujawahi kuomba pumzi, lakini kutwa unaomba hiki, unaomba hiki, unaomba hiki. Una utulivu wa roho yako, kila ukikaa unahesabu yale uliyoyakosa, huna muda wa kuhesabu yale uliyoyapata. Hudhani Mwenyezi Mungu labda anakufikiriaje kwa wewe kuhesabu kukosa tu? Kwa nini hupende kuhesabu pato zako? Haya basi, umekuja kwenye karamu, timiza wajibu wako katika karamu. Swali, funga, nenda tarawih, toa sadaka, aftarisha maskini. Kama kuna sadaka toa, kama kuna watu ambao unaweza kuwasaidia saidia. Kwa nini umekaa kimya? Kwa nini hutoi shukurani ya uhai? Kwa nini hutoi shukurani ya kipato ulicho nacho? Kwa nini hutoi shukurani ya elimu ulionayo? Una elimu hutaki kufundisha watu. Kwa nini? Hata huku kuamka pia tunayo, ni shukurani, ni baraka. Shukuru Mungu kwa kuamka. Angalau ukienda mjini ukifika, pesa uliyokuwa nayo jana bado yatumika, shukuru Mungu. Na kila ukisoma Qur'ani, pata mazingatio kwamba mimi kutokana na haya nimejifunza nini, natakikana nifanye nini, na Mola wangu anataka nini. Kila ukisoma hakikisha upata mazingatio, na hii ndio ishara ya muumini, hii ndio ishara ya mtu ambaye amezaliwa katika umati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuhusia rafiki yangu katika kipindi hichi cha Ramadhani, kukusanya point, kuhakikisha kwamba unashindana wewe na rafiki yako, wewe na mimi rafiki yako Madam Leila, tushindane tuweze kupata pointi nyingi za kuingilia katika mwezi inayofuatia, ili kama ikiwa imefika hatua yetu ya safari katika hii dunia, tuende na pointi tele kwenye vikapu vyetu. Mwenyezi Mungu atupokee tukiwa tumebeba makapu ya thawabu, lakini zaidi tumezipata katika mwezi huu wa Ramadhani. Tuwe mfano katika mwezi huu wa Ramadhani, tumtukuze Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini wale waliotuudhi, wale waliotukera, tuwasamehe katika Ramadhani hii, ili tuwe katika miongoni mwa watu waliopata faida. Na kupenda sana rafiki yangu, na nakutakia kila laheri. Ramadhan Karim.